Alright, asante sana. Karibu tena mtazamaji katika mfululizo tutorial zetu, na leo nitaenda kuonyesha jinsi ya kutengeneza bootable flash kwa ajili ya kupigia window. Vitu ambavyo unavyohitaji kuwa navyo ni flash ambayo inazidi isiyopungua GB 8. Pia unatakiwa uwe na window yenyewe pamoja na programu ambayo inaitwa ya kutengenezea bootable flash ambayo inaitwa Power ISO. Zipo programu nyingi lakini mimi nitakufundisha Power ISO. Kabla hujaendelea sana, ni kukumbushe kusubscribe katika account yangu ya YouTube kama bado hujasubscribe. Pia nikukumbushe ku like, kushare na kucomment katika video hii. Nao utakuwa umenipa support kubwa sana. Kama nilivyokuambia mpendwa mtazamaji, unatakiwa uwe na vitu kama vitatu hivi, ambacho cha kwanza muhimu sana ni flash. Pia kingine ambacho unatakiwa kuwa nacho unatakiwa kuwa nacho ni program ya Power ISO. Hii hapo mimi na programu yangu ya Power ISO, ni ndogo tu, ina almost MB 4, MB 4.9, MB 5 kasoro. Kingine unachotakiwa kuwa nacho ni window file au setup ya window ambayo ndio utaiweka kwenye flash iwe bootable tayari kwa ajili ya kupigia window. Kwa hiyo utakuwa una setup ya window ambayo unaitaka wewe, kama ni Windows 7, Windows 10, Windows 8, ni wewe tu utakuwa unahitaji ipi, lakini mimi ninao zote. Kwa hiyo mimi nitaenda kuonyesha jinsi ya kutengeneza bootable flash ya Windows 10 hapa. Ninao flash yangu hapa GB 16. Nimeifuta vitu vyote. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba umefuta vitu vyako vyote ndani ya flash hiyo, ili kuondoa mgogoro wote wa kuja kusema kwamba nimepoteza dokumenti zangu au nini, chochote kile kinachoweza kutokea. Kwa hiyo kama kwa mara ya kwanza utainstall hii program ya Power ISO, then utaendelea mbele, lakini mimi hapa nimesha install tayari. Hii hapa nitaifungua. Baada ya kuifungua, kwa sababu mimi sijalipia, nitaacha imalize hapo, then nitasema continue unregistered. Baada ya kucontinue unregistered, nitakuja kwenye tools, then nitashuka hapa create bootable USB drive. Nitakuja hapo, itaniambia ni select sehemu image file ilipo. Nitakuja hapa, nitaselect, nataka kutengeneza bootable ya Windows 10, nitaweka hiyo hapo, nita open. Then hapa kuna kuweka flash, nitabadilisha flash. Kuna hiyo hapo GB 16 ambayo inasoma GB 15 ambayo ndio ile GB 16. Kama unavyoona mpendwa mtazamaji, kuna flash GB 16 hii hapa. Kwa hiyo hii hapa ndo nimeselect, kwa sababu kulikuwa kuna external disk, ndio maana imenisomea, imeniletea option mbili, kuna hii generic external na kuna hii flash. Kwa hiyo mimi nitatumia hii flash hapo. Baada ya hapo nimesha select window file, nimesha select flash ambayo inatakiwa iingie. Nitabonyeza start. Bonyeza start, itakwambia inafuta vitu vyote kwenye flash na ita-format. Kwa hiyo kama nipo tayari ifute vitu vyote, na bonyeza okay, then itaanza. Hii hapa haichukui muda mrefu sana, ni muda mfupi tu, kama almost dakika 5 hadi 10. Kama unavyoona hapa tayari na 2%. Kwa hiyo tutaisubiri mpaka imalize. Kwa hiyo tuwe na subira kidogo hapo imalize kutengeneza hiyo image. Hizi setup za Windows zenyewe zinapatikana mtandaoni. Unaweza ukasearch hapo tu jinsi ya kudownload window, then utazipata.
setup mbalimbali za window mbalimbali unazotaka wewe, zilizolipiwa na ambazo sijalipiwa. Kwa hiyo ni wewe tu utatafuta unataka window gani, ila endapo utataka direct kutoka kwangu nita-attach link ya WhatsApp hapo chini, then utafanya mawasiliano tuone tunapatianaje. Okay, endelea kwa mvumilivu kidogo mpaka imalize hapo. Inasema bado dakika 8 na sekunde 56, kwa hiyo tuendelee kusubiri kidogo. Kama unavyoona mpendwa mtazamaji, inaenda kumalizia. Tasubiri mpaka itakaponiambia complete. Kama unavyoona mpendwa mtazamaji, naambia write in USB drive completed successful. Kwa hiyo baada ya hapo nitaweka okay, close, then nitachomoa flash yangu. Hapo flash yangu ipo tayari kabisa kupiga window. Kama unavyoona, hata nikiangalia huku inaonekana kama hivi. Inaonekana kama hivyo, maana yake ipo tayari
ipo ni tayari, yani ni boot up kwa ajili ya kwenda kupiga window tayari. Kwa hiyo hapo kazi iliyobaki ni kwenda kupiga window tu. Asante sana kwa kufuatilia tutorial hii mwanzo hadi mwisho. Nikukaribishe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, kushare video hii, pia kulike na kucomment ili uweze kunipa support zaidi ya kuandalia vitu vingine vingi na vizuri zaidi. Asante sana.